kama wakala wa huduma za misitu umekuja na zao jipya la bidhaa ya huduma ya kumdungisha mtu. Unafika kwenye banda unapata fursa ya kudungishwa. Imeonekana kwamba kisayansi mtu anapodungishwa na nyuki, anapodungwa na nyuki anasisimua zile immunity au zile seli za ulinzi wa mwili. Lakini shughuli hii ya udungishaji tunaendelea kutoa rai kwamba inafanyika wastani wa nyuki mmoja. Kwa majina naitwa Ridhiwani Gambalela kutoka wakala huduma za misitu kanda ya Nyanda za Juu. Niko kwenye dawati la uenezi. Ni fursa yangu kukaribisha mwananchi katika taasisi yetu wakala huduma za misitu ambayo ina fursa kemkem ikiwemo vivutio vya utalii. Mathalan kwa mkoa wetu wa Mbeya tuna kivutio maarufu ambacho ni Ziwa Ngosi, ziwa la pili barani Afrika kwa maziwa yanayotokana na volcano. Kwa hiyo kwa Mtanzania yote ambaye atapata fursa ya kufika katika kivutio hiki, atapata fursa ya kuliona ile ziwa, lakini njiani atapata fursa ya kuona shughuli za kijamii zinazofanyika na wakazi wa Mbeya kama kilimo cha ngano, viazi, karoti na kadhalika. Kwa hiyo Ziwa Ngosi limekuwa likipata umaarufu wake kutokana na tabia yake ya maji ya Ziwa Ngosi kubadilika rangi, maji kuwa ya blue, kuwa ya kijani na wakati fulani kuwa meusi. Kwa hiyo Mtanzania atapofika atapata fursa ya kuona jambo hilo kwa macho yake. Lakini pili tuna kivutio maarufu ambacho ni Mlima Rungwe ambao kimsingi ni mlima wa tatu kwa urefu Tanzania baada ya mlima Kilimanjaro ule wa kwanza, Meru, lakini Mlima Rungwe ni mlima wa tatu ukiwa na urefu wa mita 2981 kutoka usawa wa bahari. Lakini pia ni fursa nzuri ya mtu anayetarajia kupanda mlima Kilimanjaro kujipima uwezo. Tumeona sasa hivi watu wengi wanajali afya zao. Kumekuwa na mlipuko na kuchangamkia fursa ya mazoezi. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa watu wa jogging kwamba katika hifadhi yetu ni fursa nzuri sana ya kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kuendelea kulinda afya zao. Lakini pia sisi watu wa misitu tumesema kule msituni ni sehemu nzuri ya kutibu afya ya akili. Kama unavyojua sasa hivi kuna hii changamoto ya afya ya akili kutokana na mandhari ya utulivu ambayo inapatikana kule porini. Mtu anakuja anakaa pale anajaribu kutathmini mambo yake kimaisha na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa fursa hiyo. Lakini katika kutembea katika Mlima Rungwe tuna nyani maarufu ambaye aligunduliwa mwaka 2003 ambaye anaitwa kipunji ambaye katika dunia yetu hii anapatikana huko Mbeya. Hususan katika hifadhi ya Mlima Rungwe. Mtu anavyosikia kwamba nyani anapatikana huku tu dunia nzima anaweza akawa na maswali mengi kwamba kwa nini nyani huyu apatikane huku tu? Mbona tunaona nyani ni wengi? Kimsingi ndugu mtazamaji, nyani ni mnyama ambaye anapenda kukaa katika maeneo ambayo yana mazingira yenye sio ya baridi sana, sio ya joto kali, sio mvua nyingi. Kwa hiyo katika mkoa wetu wa Mbeya takwimu ndio mkoa unaongoza kwa mvua nyingi, hususan katika wilaya ya Rungwe. Wakazi wa pale wanapata mvua ya wastani wa milimita 3000 mpaka 3500. Kwa hiyo swala la huyu nyani kuweza kuwepo katika mazingira ya magumu yenye mvua na baridi kali inamfanya anajichukulia hiyo tuzo ya nyani wa kipekee. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wananchi kuja kutembea, kuja kumuona. Tunapata wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali ambao wanakuja kutembea. Lakini pia katika hifadhi ya Mlima Rungwe pia tuna maporomoko maarufu ya Nkuka Waterfalls ambayo mtu pia anapata fursa ya kufika na kuona, lakini ni nzuri anafikika. Watanzania wengi wamekuwa na dhana potofu. Mtu anaposikia neno utalii au kwenda kutembelea kivutio amekuwa anawaza fedha nyingi sana kwamba ni mamilioni ya hela, lakini nikutoe wasiwasi ndugu mtazamaji kwamba gharama ya kufika maeneo haya ni nafuu sana. Mathalan kiingilio cha kufika katika hivi vivutio ni shilingi 2000 tu, ambacho unaweza kuona ni gharama nafuu. Serikali imejaribu kuweka gharama hizi ili kila Mtanzania aweze kufika katika maeneo haya na kujionea uzuri wa nchi yake. Lakini pili nipende kuzungumzia pia fursa mbalimbali zinazopatikana katika wakala huduma za misitu. Tunajihusisha na kutoa vibali vya mazao ya misitu kama vile Mtanzania ambaye anatamani kufanya biashara
ya mazao ya misitu kama mbao, kuni, mkaa na kadhalika. Lakini pamoja na asali, kwa hiyo kuna fursa ya mtu kujibadilishia, kupata kipato na kubadilisha maisha yake kutokana na fursa ya mazao ya misitu. Mathalan tuna bidhaa yetu maarufu ya nyuki pamoja na masuala yetu ya asali. Sisi wakala wa huduma za misitu tunatoa fursa ya Mtanzania yoyote yule kuweka mizinga yake bure katika hifadhi zetu. Unaweza kuona ni kwa namna gani taarifa hizi watu hawafahamu. Lakini kupitia chombo chetu hiki cha Mbeya Yetu, niendelee kutoa rai kwamba kwa mtu yoyote anayedhani anatamani kufika kubadilisha maisha, kujipatia kipato kutokana na swala zima la ufugaji nyuki, ni bure na hakuna masharti magumu, kwamba mtu atafika ofisini, atajisajili, ataeleza nia yake kwamba anatamani kuweka mizinga mingapi, ataweka mizinga katika hifadhi ya msitu, lakini atatakiwa kufuata utaratibu, kwani wakala wa huduma za misitu haitamfumbia macho mtu yoyote ambaye atakuwa ameingia katika hifadhi hizi bila kibali. Nia inaweza ikawa ni njema kwamba tumeruhusu, lakini tunafuatilia, tunafanya doria za mara kwa mara kuona kama kweli mtu husika atakuwa amefanya shughuli yake ambayo amedhamiria kufanya. Kwa hiyo kama mtu atakutwa katika hifadhi bila kibali au ruhusa, na maana huyu atakuwa ni jangili, na tunafahamu sheria zetu zilivyokuwa kali. Kwa hiyo tutoe rai kwamba wananchi wafike ofisini kwa maana ya kupewa hata elimu. Inawezekana ukawa ni Mtanzania ambaye unasema sasa mimi haya mambo ya nyuki siyafahamu, nitafugaje? Huu mzinga unatengenezwaje? Kwa hiyo sisi tutakupa maelekezo kupitia wataalamu wetu ambao ni wabobezi katika eneo hilo. Watakuelekeza ni kwa namna gani mzinga uandaliwe, ni kwa namna gani mzinga huu unawekwa na ni eneo gani sahihi kuwekwa. Lakini pia taasisi inazalisha asali ambayo ni asali inatoka moja kwa moja katika misitu yetu. Kumekuwa na mtiririko wa bidhaa feki ambazo zinapatikana. Kuna watu wa Tanzania ambao sio waaminifu, wamekuwa wakiwauzia wananchi bidhaa hizi za asali feki na kuweka mathalan katika vifungashio vya vileo na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba Watanzania tupende kuthamini afya zetu kwa kununua hizi asali ambazo zinauzwa na wakala wa huduma za misitu, kwani ni asali ambazo zimetoka moja kwa moja kule katika misitu na hazijachanganywa na kitu chochote. Lakini pia na hiyo fursa ya mtu kutamani kufanya biashara ya mazao ya misitu ni fursa nzuri, watu wanabadilisha maisha kwa maana ya wanajipatia kipato na kadhalika. Kuna bidhaa ambazo zinatokana, kuna asali ambayo inatokana na tunawaita, tunaweza tukaona hapa nyuki wakubwa, lakini tuna nyuki wadogo. Kwa hiyo katika taasisi pia tuna utaalamu huu wa elimu kwa makundi yote ya haya, ambapo tunaona pia bidhaa ya nyuki wadogo imekuwa ikifanya vizuri. Wastani wa lita moja imekuwa inauzwa shilingi 40 mpaka 50. Unaweza kuona ni kwa namna gani tu mwananchi unaweza kuweka mzinga wako tu, baada ya muda ukajipatia hizi fedha ambazo zinatokana na mazao ya nyuki. Lakini pia sisi kama taasisi tumekuwa tukiuza asali kwa bei nafuu, ambayo tunaruhusu sasa mtu ambaye atakuwa na nia ya kufanya biashara kwamba sisi tunauza, tunakuuzia, lakini na wewe baadaye unaweza ukachukua asali yetu ukaweka katika vifungashio vyako maalum na kuweka labda brand yako ya biashara ukauza tena, ambayo ikawa ni fursa nzuri ya wewe pia kufanya biashara. Tumekuwa tukiona sasa hivi katika taasisi zetu za afya zimekuwa zikitilia mkazo kuhusiana na matumizi ya sukari, industrial sugar. Kwa hiyo sisi kama wakala wa huduma za misitu pia tunapenda kuhamasisha wananchi kupenda kutumia asali, kwani ina faida nyingi mwilini. Kama tunavyofahamu, miaka mingi ya nyuma tumekuwa tukisikia asali ni dawa. Mathalan mtu anapoungua, ile jeraha anaweza akapaka asali na baada ya siku chache akapata nafuu na kupona kabisa. Kuna maradhi kama ya ngozi haya, kuna maradhi kama kifua ambayo yanaweza kutibiwa na asali. Lakini pia tumeona wagonjwa wa maradhi ya kisukari wamekuwa kishauriwa
kutumia asali, kwani imekuwa na virutubisho vingi. Tunafahamu kwamba nyuki anapokuwa anatengeneza asali, anachukua zile chavua kutoka katika maua ya miti mbalimbali, ambayo miti ile mingine ni dawa. Kwa hiyo wakati fulani mtu anapata fursa ya kupata dawa ambayo imetokana na virutubisho vilivyo katika asali. Lakini pia sisi kama wakala wa huduma za misitu tumekuja na zao jipya la bidhaa ya huduma ya kumdungisha mtu. Unafika kwenye banda, unapata fursa ya kudungishwa. Imeonekana kwamba kisayansi mtu anapodungishwa na nyuki, anapodungwa na nyuki, anasisimua zile immunity au zile seli za ulinzi wa mwili. Lakini shughuli hii ya udungishaji tunaendelea kutoa rai kwamba inafanyika wastani wa nyuki mmoja. Mtu asije akafanya huko mtaani bila kuwa na utaalamu sahihi, kwani inaweza kumletea madhara. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba watu wafike katika taasisi zetu au katika ofisi zetu kuendelea kupata manufaa mbalimbali yanayopatikana kutokana na swala zima la mdudu nyuki, kwani amekuwa na manufaa mengi. Sawa. Wakala wa huduma za misitu Tanzania imefanya utafiti, lakini pia ni tafiti za miaka mingi. Imeonekana kisayansi swala zima la kudungishwa nyuki limekuwa lina faida kubwa mwilini, kwa maana ya kutibu baadhi ya magonjwa, kwa maana ya mathalan mtu kupooza, magonjwa ya ngozi, lakini kuongeza zile seli hai nyeupe, white blood cell, ambazo zinapambana na maradhi. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa namna gani Mtanzania kawaida anaweza akamdharau mdudu nyuki ambaye anapatikana msituni, lakini amekuwa na manufaa makubwa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye atapenda au anavutiwa na huduma hii ya kudungishwa, tunamkaribisha sana ofisini kufika kwa ajili ya kuweza kujipatia hizo faida ambazo nimezitaja za maradhi ambayo anaweza kupona au kupata nafuu